toka tuende utibiwe ama utoke uende nje. Mamaka amekuja hapa amekulilia utoke hapo. Nataka kufika nyumbani. Nataka kujinyonga. Usijinyonge kuhusu basi. Nashinda hapa mti msumbua ni kama mimi ndo nimejigonga. Unajua si ana mkubwa sana kinasi. Mimi nakuanga na sauti sana ya kuongea, but hii video imefanya nishiwe na sauti hata ya kuongea. Nishiwe karibu na nguvu. Sai Kenya kuna a lot of cases ambapo wanawake wanauliwa. Siku hizi wanawake wanachinjwa day and night in Kenya. Mambo na relationship, ukikosana na mtu hivi ukimkataa kidogo kidogo umechinjwa, umeuliwa, umefanywa hivi. Because of mambo na mapenzi, ndo inaua wanawake wengi sana Kenya sai. And again, tunashinda kwa barabara watu wanaandamana, oh stop, kuua wanawake, wacheni kumaliza wanawake, wacheni kumaliza wanawake. Yet kuna some of hao wanawake wanakwamilia kwa nyumba za wanaume, kisa na maana umezaa na huyo mtu, ama utaki kuacha huyo mtu, ama you think like umekwamilia tu hapo because you think like anakuumiza by mistake. If you didn't mwakia, wenye amjaona vizuri, huyo ni Georgina. Mnajua Georgina, bibi yake Baha, Bahati mwenye alikuwa machachari. Wacha ni muite by the name Baha because watu wengi tunamjua na hiyo jina Baha. Huu ni bibi yake Baha. Georgina. Georgina amezaa juzi. Mtoto wake sasa hivi ako na miaka 2.5. Akazaliwa huyo kijana. Walikuwa wameachana. You know, walikuwa wameachana. Wakikuwa wameachana, wamerudiana juzi. Kurudiana juzi hata wajakaa miezi sijui ngapi, huyu msichana amegongwa. Hii video ni ya 3 days ago. Aligongwa kama burukenge. Mnamwona hivyo, alikuwa amegongwa hadi anatamani kukunywa sumu ajue. Alikuwa amegongwa. Na venye amegongwa hivyo, mamake amekuja amembembeleza atoke kwa hiyo nyumba, hataki. Anakwamilia kwa hiyo nyumba. And as we all know, wanaume na apology wako nazo tamu sana. Na apology zingine tamu sana. Zenye unazalamba kama glucose. Huu msichana akakuja akapologiziwa. Akakuja tena akatuona sisi ni malenge sana, akatukosia kwa mtandao. Ati hiyo video nimeposti hapo ilikuwa ya kitambo. Anasi yeye. Unatetea mtu anakupiga hivyo. Kwa video umetoka kuongea ukasema nataka watu wajue venye wewe uko. Vilewe ni mnyama. Halafu narudi unatetea mtu kwa kwa stories za IG ukisema ati si yeye na hiyo kitu ni ya kitambo. Sisi si wajinga. Hiyo video unasema ni ya kitambo, tushaenda kwa page yako tukaona ni ya juzi, the same clothes you are wearing, the same hair. Venye tu ulikuwa juzi ndo ulipigwa ukiwa. Acheni niwaambie wasichana, Musipatie watu hard time kutetea watu vichwa ngumu. Ikifika mahali umeona this person, yeah, it's done, it's not working. Tumejaribu hii style. Umezalia mtu. Bado yo kitu ijakuwa strong enough kushikilia marriage. Umependa mtu, the love is not enough. Umeseparate, mumerudiana, bado nothing is working. Acha huyo mtu for good. Musigoje mchinjwa kwa hizo mama relationship, mama marriage. Afisa mnapewa tu kazi ya kwanza kufanya hapa justice. We are tired. Georgina mali huko, we are tired of kulilia watu juu ya kuchinjwa kwa hizo manyumba za wanaume. If mwanaume hakutaki kalas, walk out. Which one is si yeye, is not him? Ni ya kitambo, which one is not him? Which one? Hata unaonanga tu wanawake sio mnakuanga aje. Unaweza tetea mambo ya mapenzi. Unaweza tetea tu mwanamke umutetee. Kesho akuonyeshe ulikuwa mjinga sana. We are here, stop, sijui uo, stop, sijui kuua, stop nini. Stop na nyinyi ndo mnajitakizo mambo. If mtu amekuumiza, enda hospitali, lamba glucose, continue with life. Waswahili walisema kuteleza si kuanguka. But ikifika mahali na hizi mauaji zenye ziko Kenya mingi hivyo, ikifika mahali pia sisi wanawake tutajiforce kwa wanaume, it means that hizi mauaji zitazidi kuenda juu na juu.
zitazidi kuongezeka because if you force yourself to someone, hataona like hauna pa kwenda. Mtu atakugonga gonga akubonda bonde daily. The next thing atakugonga ukose kuamka. Yule mtoto wako atabaki yako hapo yatima. Na kwa yatima juu ya ujinga wa mamake, sitaita sijui nini, hiyo ni ujinga wa mamake. Ni ujinga wa mamake. Munaweza force anything kwa hii dunia, enda force education, force venye utapasu hiyo karia yako upate sijui degree, force sijui vile biashara itawork, force kutafuta pesa, force anything, hata ukitaka force kulose weight ama kuhard weight, but usiforce mambo na mapenzi. Hiyo kitu haiwezi, hiyo kitu ukiforce inakuwa sumu. Mapenzi nayo ukijaribu kuforce kidogo hivi inakuwa sumu. George najenga, whatever you are, na hiyo mapenzi yako shilingi bili umedanganywa hapa, toka kwa hiyo marriage. Mimi sijui mlipendania wapi ama kumnapelekana aje sijui nini, but toka kwa hiyo marriage. Toka. Umezalia mtu, umependa mtu, umesupportiana hapo na mtu, mumeachana, umerudia mtu, na bado unagongwa hivyo vyote, hadi unakuja kubembelezwa na watu wenu utoke kwa hiyo nyumba na bado utoki. Usifanye, usiaibishe wanawake tukae ni kama tuko wajinga. No matter how desperate you are, enda kuwa desperate kwa nyumba ya mamako. Wacha Mungu akutafutie plan B ukiwa huko, lakini kuforce. Unajua si eti guys ati ni vibaya kuforce kushikilia marriage yako. But siku hizi zenye tuko saa hii, si kama nyakati za our grandmothers. Our grandmothers walikuwa wanashikilia ma marriages. Shoshu angefukuzwa na akose kuenda. Eh? But hiyo time walikuwa wanajua wanaume wao hizo time, nyakati hizo kina babu zetu hawakukua na unyama. Hawakukua na unyama. Yesu alikuwa na makelele, vita, sijui nini, but hizo masiku ama hizo nyakati hakukukua na unyama ambapo mwanamke anachinjwa na anazikwa. Mwanamke anachinjwa na anapikwa. Ashim Dagane ametuonyesha for example kukatakata na kupika mwili wa msichana, ambapo tu alikuwa amedanganywa msichana ati niko mgonjwa kuja sijui nini nini. Msichana akaenda akafanya shopping, akapelekea, akaenda na Ashim Dagane kwa Airbnb. Kumbe anaenda kupikwa, akulwe, na mifupa itupwe Lang'ata. Babu zetu hawakukua hivyo. So ukijeka hapo unashikiria marriage eti venye shushu yako alishikiria ama venye mamako alishikilia, wewe utakufa vibaya. Acha niwaambie, utanyuria vibaya, yani utaelekea Sayuni vibaya wewe. Jifunzeni ku let go of something. Na kuna video nilifanya nikawaambia ache hii generation yenye mko sasa hiki na Gen Z, you have to learn to learn how to take rejection. Sometimes unaweza kuwa rejected. Life si kila wakati life inaendanga nywe as you expect. Sometimes kuna kupanda, kuna kushuka, kuna sometimes utakuwa rejected, utaenda kwingine ukubaliwe, utaenda utafanya kitu kuwa appreciated, utafanya kitu ingine like watu wakuangalie awakose kuipenda. It's not every day ni Christmas. Christmas ukua once in a while, once per year. So si expect siku zako zote ziendange nywe vizuri. No. If the marriage is not working, don't force it. Don't force it. If the relationship is not there, na hii kenye nye tuko sai, step out. Step out. Wacha naomba na hiyo relationship. Unapigwa na, kwanza ukiona mwanamke imefika to an extent of where kurecord something ukipigwa, njua ulikuwa una record evidence ya kuonekana ukisha fariki. Njua ulikuwa una record evidence ya kuonekana siku ya mazishi ama ukisha azikwa. Kumaanisha ulikuwa umepigwa vita ingine ya come and see. War ya come and see. Ndio ulikuwa umepigwa. Si wanawake mnataka aje. Mtu akikwambia, akikuonyesha kabisa akutaki, unakwamilia, utaki kuenda. Mukiachwa mnajiua. Mukiambiwa muende in peace, hamutaki, mnakwamilia. Mukipigwa mnakwamilia. Itafika maliza ni kuuliwa ndo mnataka tu. Acha niseme mnataka because I'm not there. I'm not in that circle. Acha niseme mnataka.
kindly. Relationship should be peace, happiness, joy. It's not like pain. Unapigwa. Relationship na kupigwa ni vitu mbili tofauti. Kupigwa na kujiana wapi. Mtu anakupenda hana kubondambondea nini. Dadangu unabondambondewa nini. Mtu mwenye anakujali haizi kugonga. Haizi. You guys can hack you, munaweza pitana, munaweza kuwa na misunderstandings. Lakini inafika mtu anakugonga, anakubondabonda vizuri, mwanamke unalia, unaumizwa. Hiyo si mapenzi. Si mapenzi. So guys, kindly jifunzeni kuchukua, kutake. Jifunzeni kweni prepared for everything that might come your way because you never know your tomorrow. Tumekuwa na Rili mwenye ameenda kujirusha huko KICC akamalizia maisha yake hapo juu ya mapenzi. For God's sake, wanawake jipende. Jipendeni. Hautosikia mtu amekufa just because alikuwa single mother. You'll never hear that. You may be a single mother, unaweza kuwa disrespected, unaweza kosewa heshima na watu, unaweza ongelelewa vibaya, but at the end of it, you are the strongest person in this world if only you believe in yourself. So acheni kukwamilia mahali unaumizwa. Eri wache mtu cha uzuri, ubaki na nguvu ya kutafutia mtoto wako ama watoto wako. But ukikwamini hapo upigwa, ukue kiwete na ubado uachwe. Watoto wako je? Watu wengine tunaona kwa media tunadhani ni kama na ndo influencer. Mimi nadhani ni influencer ni mtu anafaa kuwa for example kwa wengine. Georgina, wewe ni influencer, you should be example kwa wengine, wasichana wa rika yako. Si kurekodi ati ukipigwa alafu unaenda kutetea mtu ati si yeye. Hiyo ni ya kitambo. Be an example to your fans, to your age mates. The same way munaandamana kwa barabara mukisema all stops, to femicide, to the same way kwa hizo manyumba zenu, kataeni hiyo femicide the same way. Umepigwa, ulionyeshwa mtu alikuonyesha akutaki, move out. Toka enda kwenu kishagi. Go start from zero. Na ndo sababu mimi napenda Carlo Soni. Nona Soni wa Mulamwa? Who ex-wife wa Mulamwa? I love that girl so much because the moment this lady alionyeshwa ataki, alitoka, alistep out. Na akaenda, akakaa ni kama amekuwa confused in her life, watu akamuongea, but akapick up. Life yake akaichukulia very serious. Sai Karo wa Soni ako wapi? Karo Soni ako wapi? Ako mahali ambapo najua hata Mulamwa hakuwa anatarajia msichana afike hapo. Ako mahali ambapo wengi hawakutarajia afike hapo. Hawakutarajia hata kidogo. Na hakuforce anything. Na hakugoja angongwe. So kindly if mtu akutaki mazi, atutaki, tumechoka kutype RIP, tumechoka wanawake kukufa hii mwaka. Just move out. Na ni vizuri tu ukiona signs za mwanaume like kuwa abusive in a way that anakupiga, toka mapema. Better be single and be there for your kids than kuvunja vunjwa ukiwa kiwete ama hata uuliwe mtoto wako abaki yatima.